Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Maranatha Ministry. Siku hii ya leo nichukue fursa hii kuwakaribisha popote mlipo, mnapopata fursa ya kujifunza pamoja nami kutoka katika channel hii. Nipende kualika, hakikisha una Biblia yako mkononi, hakikisha pia kama inawezekana ukawa na daftari pamoja na pen ili kusudi uweze kuandika kile ambacho utakipata kutoka hapa Maranatha Ministry. Na siku hii ya leo tunaenda kujifunza somo ambalo ni makini sana, somo ambalo ni muhimu sana. Tunakwenda kutazama wito wetu kama watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato. Na katika wito wetu kama wa Adventista wa Sabato, siku zote lazima tutajifunza na kuendelea kutafakari kuhusiana na ufinyu wa muda tulionao. Dunia inaonya kuhusiana na muda ulivyobakia mchache. Lakini pia watu ambao sio watu wa dini wanaonya kuhusiana na ufinyu wa muda. Wewe na mimi tunaoitwa wa Adventista wa Sabato, hata jina lenyewe tu wa Adventista wa Sabato, ni watu ambao kimsingi tungepaswa kuelewa sana kuhusiana na muda tunaoishi. Hivyo ni kualike siku ya leo tupate kuomba ili tualike uwepo wa Bwana uweze kuwa pamoja nasi kabla ya kuanza somo letu la siku hii ya leo. Karibuni sana. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya fursa hii ambayo umetupatia kujifunza. Tunashukuru kwa fursa za mitandao. Tunashukuru kwa namna ambavyo unaruhusu ujumbe huu uweze kwenda. Tunatambua wazi kwamba utafika wakati ambapo hatutaweza tena kutuma masomo katika channel hizi za YouTube. Na wakati huo ukifika, kimsingi hatutakuwa na nafasi tena ya kufanya maamuzi. Tujalie sasa kabla ya wakati huo, ili kila mmoja aweze kufanya uamuzi sahihi na tuweze kuwa upande wako. Na mkabidhi mpenzi mtazamaji mikononi mwako, ukamlinde kwa namna kipekee. Shetani asipate nafasi ya kumnongoneza kupuuzia maonyo haya, bali tukaweze kuyapokea na yakatuchonge na yakatuandae kusimama katika ile siku kuu ya Bwana. Nami unipatie kibali machoni pako kunena ujumbe huu, maana hata mimi nami natamani kusikiliza ujumbe huu. Natamani kuchongwa, natamani kutakaswa, natamani kuokolewa mimi na nyumba yangu. Mbariki msikilizaji na nyumba yake, sote kwa pamoja utuandae kupitia mwana wako Yesu Kristo. Amina. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji pia, jumbe hizi ambazo tunazitoa mara kwa mara katika channel hii ya Maranatha na katika channel zingine, jumbe hizi zina lengo tu moja, la kutufikisha mahali ambapo wanadamu tutapata ushindi dhidi ya kila dhambi. Lengo la Mungu la kumuumba mwanadamu lilikuwa ni lengo la kumfanya mwanadamu aendelee kumtukuza Mungu siku kwa siku. Utukufu wa Mungu alikuwa anataka uweze kudhihirika kwa mwanadamu. Lakini baada ya dhambi kuingia kwenye hii dunia, maandiko yanasema tu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu lengo lake la kwanza ni kutufikisha mahali ambapo tutarejeshewa ule utukufu. Tutakamilishwa. Hilo ndio lengo la kwanza la Mungu. Maana tulijifunza wakati uliopita tukasema kwamba kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa amesimama. Mwanadamu alikuwa hivi amesimama. Na dhambi ilipoingia katika huu ulimwengu, ilipoingia dhambi, baada ya kuingia nini? Dhambi duniani, mwanadamu akaanguka chini. Mwanadamu akaanguka chini hivi. Sasa lengo la Mungu la hizi jumbe, lengo la ujumbe huu au lengo la kujifunza mpango mzima wa ukombozi. Mpango wa ukombozi una lengo la kumsaidia huyu mwanadamu kusimama wima hivi. Na kusimama kufikia mahali ambapo atakuwa kama Kristo. Na sifa ya Kristo ni kwamba hakutenda dhambi. Kwa hiyo jumbe hizi zote kama zitakuwa hazilengi katika mazingira ambapo mwanadamu anaweza akapata ushindi dhidi ya dhambi, basi jumbe hizi zitakuwa zijafanya sehemu yake ile ambayo Mungu anakusudia iweze kufanikiwa. Na niseme tu kama nilivyoahidi kipindi kilichopita, natamani kwa neema ya Kristo kadiri ambavyo tutajifunza huu utangulizi wa masomo mbalimbali ya uamsho kuhusiana na muda na matukio ambayo yanaendelea kwenye dunia yetu hii, nataka tufike mahali ambapo tujifunze hatua kuu 7 za maandalizi ili kusudi tuweze kufika mahali ambapo tutaweza kusimama.
Na ndugu zangu, wakati huu wa kusimama ni wakati ambapo jaribio kuu la mwisho litakapoletwa kwenye hii dunia. Na jaribio kuu la mwisho ni swala zima la sheria ya Jumapili ya kitaifa. Na sheria hii ya Jumapili itatangazwa na taifa la Marekani. Itatangazwa na taifa la Marekani. Unaposoma katika Ufunuo sura ile ya 13, tunajifunza hapa, tunaona sifa za wanyama wakuu wawili. Kuna mnyama anayetoka baharini, lakini pia kuna mnyama anayetoka nchi kavu. Huyu mnyama anayetoka nchi kavu sio mwingine bali ni taifa la Marekani. Na huyu mnyama, maandiko yanatuthibitishia kwamba ndiye atakayeenda kutangaza sheria ya Jumapili. Kwa hiyo masomo haya yote yana lengo la kutusaidia wanadamu kufikia wakati ambapo tutaweza kusimama. Na hasa zaidi sisi ambao tunaitwa Waadventista wa Sabato. Tunatambua katika maandiko matakatifu tunaposoma Selected Message gombo la kwanza ukurasa wa 125. Hii inatuambia tu wazi kwamba kuanzia ile mwaka 1844, tangia mwaka 1844, kuhani wetu mkuu alikuwa ameingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu juu mbinguni, chumba kile cha pili. Na hapo alikuwa akifanya kazi ya upatanisho, na anao kazi ya upatanisho ambayo ni kazi ya hukumu ya upelelezi. Na hii kazi imeendelea kwa muda mwingi sana, kama ambavyo Pambano Kuu inasema kazi hii imekuwa ikiendelea kwa muda mwingi. Na tunaposoma hukumu ya upelelezi, bila shaka haya masomo tumejifunza na tutaendelea kujifunza tena na tena na tena hadi iweze kueleweka kivitendo. Maana kuna uelewa ule wa mnadharia wa kichwani, sawa, lakini pia kuna ule uelewa wa kivitendo ambao Mungu Baba yetu anatamani sana sisi wa Sabato tuweze kuelewa huu ujumbe wa hukumu ya upelelezi kivitendo. Hebu tufike kitabu cha Pambano Kuu. Katika Pambano Kuu tunasoma ukurasa ule wa 488. Pambano Kuu ukurasa wa 488. Maandiko yanasema hivi: somo la patakatifu na hukumu ya upelelezi yanapaswa, sikiliza hapa, yanapaswa kueleweka vizuri kwa watu wa Mungu. Ametaja vitu vingapi? Ametaja vitu vikuu viwili. Hapa nabii amesema somo la patakatifu, lakini pia hukumu ya nini? Ya upelelezi. Anasema somo la patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi vinapaswa kueleweka vizuri na watu wa Mungu. Kwa hiyo shetani atafanya kitu hiki. Shetani atapambana sana kufanya watu tusielewe vizuri somo la patakatifu pamoja na hukumu ya nini? Ya upelelezi. Kwa hiyo uelewa wa juu, uelewa ambao sio sahihi wa patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi utakuwa na madhara gani? Maandiko yanasema hivi, sikiliza hapa: somo la patakatifu na hukumu ya upelelezi yanapaswa kueleweka vizuri kwa watu wa Mungu. Anasema wote wanahitaji kupata elimu yao wenyewe ya cheo na kazi ya kuhani wao mkuu wao. Sasa hapa nasema wote tunapaswa kuelewa kuhusiana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, tunapaswa kuelewa kuhusiana na cheo. Jambo la pili, tunapaswa kuelewa kuhusiana na nini? Na kazi. Kazi ya nani wapendwa? Kazi ya kuhani mkuu. Na huyu kuhani mkuu ni nani? Kuhani mkuu ni Kristo. Na Kristo ameanza kuwa kuhani tangia lini? Kristo ameanza kuwa kuhani baada tu ya kuwa mwana kondoo. Tunatambua wazi tunapoenda tunaporudi katika agano tunaposoma kuhusiana na ujumbe ambao Yohana Mbatizaji alipewa kuhubiri, na somo lililopita tuliweza kutafakari kuhusiana na kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwa Yohana Mbatizaji. Na maandiko yako wazi yanasema kwamba kama vile Yohana Mbatizaji alivyotangaza kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ya kwanza, Mungu wa mbinguni amewaita watu wake leo hii kuandaa wengine kama vile Yohana alivyoitwa kuandaa watu wengine. Sasa Yohana alikuwa akitangaza ujumbe, lakini ujumbe huu ulikuwa una lengo la kumtambulisha Kristo kwa Israeli. Lakini Kristo alipokuwa akitambulishwa kwa Israeli kwa nyakati zile, alitambulishwa kama mwana kondoo. Na ndio maana Yohana, tufike pamoja kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 29. Twende pamoja Mathayo sura ya kwanza mstari wa 29. Tufike pamoja hapo. Hakikisha na Biblia yako hapo. Kama upo mahali ambapo huwezi kuwa na Biblia, basi unaweza kuwa na simu yako mkononi, uende unasikiliza ujumbe ukiwa kwenye basi. Sijui unasikiliza ujumbe kutokea wapi, lakini popote ulipo hakikisha unasoma Biblia. Nimesema Mathayo, hapana, sio Mathayo, ni Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 29. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 29. Biblia yangu nasema hivi:
Siku ya pili yake, huyu ni Yohana huyo, siku ya pili yake maandiko yanasema hivi, amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo Yohana alihakikisha katika kutangaza ujumbe wa Masihi, alihakikisha mwisho wa siku lazima aitambulishie Israeli nani huyo mwana kondoo, kwa sababu walikuwa wana kawaida zile za kuchinja kondoo, lakini hawakujua sasa huyu kondoo wa kweli ni nani. Na hii siku ilipofika ambapo mwana kondoo wa kweli halisi alipofika, maandiko yanasema kwamba pale sasa ndipo wakati ambapo ilitakiwa halisi ieleweke ni nini na kivuli kieleweke ni nini. Kwa hiyo Yohana aliwathibitishia Waisraeli kwamba jamani, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya nini? Ya ulimwengu, mbeba dhambi huyu mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo Yohana angehubiri ujumbe kama asingefika mahali pa kuwaelekeza watu kuhusiana na nini? Mambo makuu mawili. Kuhusiana na nini? Jambo la kwanza, kuhusiana na cheo. Sikiliza hapo. Jambo la pili ni nini? Kazi. Sasa sio ya kuhani tena, ilikuwa kazi ya kondoo. Sikiliza hapa ndugu yangu, Biblia nzuri sana. Sikia, anasema hivi, cheo chake kilikuwa ni nani? Cheo chake Kristo kwa wakati huo alikuwa ni kama kondoo, tena ni mwana kondoo. Lakini kazi yake ilikuwa nini? Kazi yake maandiko yanasema aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni sin bearer, alikuwa ni mbeba nini? Mbeba dhambi. Alikuwa ni mbeba dhambi. Walipaswa kuelewa hilo Wayahudi kwamba mbeba dhambi ni nani? Mwanakondoo kweli ni nani? Mwanakondoo kweli ni Kristo, ambaye huyo sasa alikuwa ni mwana wa nani? Mwana wa seremala. Na Yohana kama asingefika mahali pa kuelezea watu mambo haya, kimsingi mission yake yote ingekuwa haina maana yoyote. Lakini sisi leo hii hatujaitwa kwa lengo la kutambulisha dunia au kwa lengo la kufundisha Israeli wa leo kuhusiana na mwanakondoo. Leo kazi ambayo tunatakiwa kuifanya ni kufundisha dunia kuhusiana na kuhani. Na ndio maana Kristo anatuambia kupitia nabii wake kuhusiana na hii nukuu. Tunapaswa kuelewa mambo makuu mawili. Tunapaswa kuelewa kuhusiana na somo la patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi. Tunapojifunza masomo haya kiusahihi, basi tutaweza kuelewa kuhusiana na cheo pamoja na kazi ya kuhani wetu mkuu. Kwa lazima tujue cheo ni nini, cheo ni nani? Cheo ni kama kuhani. Lakini kazi yake ni nini? Hapo ni mahali pa msingi sana pa kufahamu. Kazi ya Kristo katika patakatifu wa juu mbinguni ni kama nani? Maandiko yanasema katika Selected Message, gombo la kwanza, ukurasa 124, maandiko yanasema Kristo alienda katika patakatifu wa juu mbinguni kuanza kazi ya hukumu ya upelelezi. Na kazi hiyo alipenda kuifanya kule juu mbinguni. Alianza mchakato huo na kundi linaloitwa kundi la waliokufa. Na kundi la waliokufa likimalizika, ndipo hukumu itahamia kwa wahai. Kwa hiyo hukumu inaendelea juu mbinguni kwa waliokufa. Baada ya hukumu kukamilika kwa waliokufa, maandiko yanasema ni mapema mno. Hakuna jua ni mapema kiasi gani, hukumu zitahamia kwa wahai. Sasa swali la msingi ni hili, tutasimamaje wakati huo? Na ndio maana jamani, tunaimba mara nyingi sana katika wimbo unaosema imeanzishwa hukumu mbinguni. Imeanzishwa hukumu mbinguni. Hebu utazame huu wimbo ambao unasema imeanzishwa hukumu mbinguni. Natamani tutafakari mabeti yake, kwa sababu tunajifunza mara nyingi huu wimbo na tunaimba mara nyingi huu wimbo katika makanisa, lakini huenda kuna uelewa ambao tunasoma lakini huenda hatujapata kitu fulani kufahamu hapo. Naomba tufike pamoja katika kile nyimbo zetu za Kristo. Tutasoma huu wimbo mabeti tukadhaa hapa. Natamani some hapa ili tuweze kuona lengo la Mungu ni nini. Katika wimbo ule wa 171. Wimbo wa 171 unaitwa imeanzishwa nini? Hukumu. Huu wimbo kimsingi unatuleta mwaka 1844 baada ya kufunguliwa kwa jumbe zile za malaika watatu. Sasa hapa anatuambia imeanzishwa hukumu mbinguni. Tutasimamaje pale apimapo Mungu hakimu kila wazo na nini na tendo? Sikia. Hapa anasema tutasimamaje? Hilo ndilo swali. Na kwa nini anasema tutasimamaje? Kwa sababu mtunga wimbo anajua watu wameanguka kwa sababu ya dhambi. Na sasa swali, tutawezaje kusimama hapo wakati hukumu itakapoletwa? Lakini beti la pili nasema hivi, wametangulia wafu kupimwa. Sikiliza hapa, wametangulia wafu kupimwa, kitambo ndipo wahai.
Anasema watapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Kwa hiyo kumbe maandiko yako wazi yakisema, hata nyimbo ziko wazi na maandiko yako wazi kwamba kundi ambalo lilianza kupimwa ni nini? Waliokufa kitambo ndipo wahai. Sasa sisi wahai, na Mungu anasema ataanza hukumu na kanisa lake. Ataanza hukumu, itaanza katika nyumba nani? Katika nyumba ya Mungu. Swali la msingi ni hili: tutawezaje kusimama wakati huo ambapo hukumu itahama kutoka kwa waliokufa kwenda kwa walio hai? Na ndio maana tunajifunza jumbe hizi, ndugu zangu, tunajifunza na kutafakari mara kwa mara kuhusiana na muda huu, kwamba muda umekwisha. Muda umekwisha kukabili nini? Muda umekwisha kukabili kipimo kikuu cha mwisho cha kusimama sisi tulio hai. Na kumbuka jambo moja hili: waliokufa hawa kwa sasa hivi hawawezi kufanya maamuzi mengine yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekufa, na Mungu anaruhusu hukumu zianze kwao baada ya kufa. Ndio maana Mungu anasema baada ya kufa kutangulia inakuja nini? Hukumu. Kwa hiyo mtu ili aweze kuhukumiwa kwa sasa hivi, yule aliyekufa anaweza kuingia wapi? Kwenye hukumu. Na mtu aliyekufa hawezi kufanya uamuzi mwingine wowote. Kadhalika, na niulize swali, kwa nini aliyekufa hawezi kufanya uamuzi wowote? Hawezi kubadilisha jambo lolote, ni katika maana kwamba hawezi kuongeza dhambi wala hawezi kuongeza tendo lolote la haki. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu kwake huyo rehema, rehema zimefanyeje? Rehema zimekoma, rehema hazipo. Kadhalika Mungu atakapohamia kwa kundi la walio hai kwa hukumu, hawa nao ili kusudi waweze kuhukumiwa, hali yao lazima iwe ile hali kama ya waliokufa. Hali gani? Hali ya kufungiwa kwanza nini? Rehema. Kwa hiyo cha kwanza lazima kwanza rehema zitafanyeje? Rehema zitafungwa. Baada ya rehema kufungwa ndipo sasa hukumu zije. Kwa waliokufa ili wafungiwe hukumu, wamefungiwa hukumu, ili wafungiwe rehema, wamefungiwa rehema kwa kifo. Kifo kimekuja, baada ya rehema zimefungwa, na hivyo hukumu imekuja. Hawezi kubadilisha jambo lolote. Kama alilala akiwa mdhambi, basi hukumu itamkuta hivyo, na ndivyo itakavyokuwa. Na kama alilala akiwa mtakatifu, hukumu itamkuta upande wa nani? Wa Kristo. Lakini kundi hili la wahai na kadhalika, napo kuna jambo moja litakuja. Hili jambo litafunga rehema. Na hilo jambo ni nini wapendwa? Ni swala zima la sheria ya Jumapili. Tutakaposikia tu sheria ya Jumapili imetangazwa katika taifa la Marekani, tukisikia tu sheria ya Jumapili imetangazwa na taifa la Marekani, tutambue wazi kwamba hakutakuwa na rehema tena, hakutakuwa na muda tena kwa walio hai kufanya maamuzi, na Mungu ataanza na Waadventista wa Sabato ambao ni kundi lake. Kwa hiyo ni muhimu namna gani, ndugu zangu, kuweza kuelewa kwa umakini na kwa uzito swala zima la patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi. Hebu tuendelee mbele katika nukuu yetu hii ya Pambano Kuu, ukurasa wa 488. Maandiko yanasema kwamba wote wanahitaji kupata elimu yao wenyewe ya cheo na kazi ya kuhani wao mkuu. Kazi ya Kristo lazima tuielewe. Tukielewa kazi ya Kristo vizuri, tutaelewa na sisi kazi sehemu yetu ni nini. Hebu tusome hapa chini kidogo. Anasema hivi: vinginevyo, kama tusipoelewa somo la patakatifu na hukumu ya upelelezi, maandiko yanasema vinginevyo haitawezekana kwao kuzoeza imani au kuifanyia mazoezi imani ambayo ni muhimu sana katika wakati huu. Sikilizeni jamani, nasema kwamba vinginevyo haitawezekana kwao kuzoeza nini? Imani, jambo la kwanza. Mbele anasema kwamba ambayo ni muhimu sana katika wakati huu, au kuchukua nafasi ambayo Mungu anakusudia waijaze. Haleluya! Kumbe hapa anatuambia kwamba uelewa sahihi wa patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi una matokeo makuu mawili kwetu. Jambo la kwanza ni kuizoeza nini? Imani. Na maandiko yanasema imani ni nini? Ni ushindi. Au pia tunaambiwa na Mtume Yohana kwamba huku ndiko kushindako nini? Ulimwengu. Hiyo imani. Sasa anasema jambo la kwanza, kama tusipoelewa patakatifu na hukumu ya upelelezi, hatutaweza kuifanyia mazoezi imani. Lakini pia jambo la pili anasema au kuchukua nini? Nafasi ambayo Mungu anakusudia tuijaze. Sasa kuifanyia mazoezi imani, hii ndio nini? Hii ndio kazi. Lakini nafasi ni vile vile kama kwa Kristo, kwa sababu tunaambiwa tunapaswa kuelewa kuhusiana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kuelewa kazi ya kuhani wetu mkuu, lakini pia kuelewa kuhusiana na nini? Na nafasi ya kuhani wetu mkuu. Mambo makuu mangapi? Mawili. Nafasi ni kama cheo. Tunasikia wote jamani, cheo. Ukisikia mtu ni brigedia, ukisikia mtu labda ni makamu wa rais, maana makamu wa rais yupo kwenye nafasi ya makamu wa rais, au cheo chake ni nini? Cheo chake ni makamu wa rais. Kwa hiyo nafasi
Nikisema nafasi au nikisema pia cheo nitakuwa niko sahihi. Kwa hiyo tukienda taratibu hapa, naomba Mungu anisaidie hapa nitumie kalama ya ualimu vizuri kufundisha hiki kitu. Hebu tusikilize kwa makini. Maandiko yanasema kwamba, nukuu juu kidogo, anasema wote wanahitaji kupata elimu yao wenyewe ya cheo na kazi ya kuhani wao mkuu. Upande wa kuhani mkuu tunapaswa kujua mambo makuu mawili. Tunapaswa kujua jambo la kwanza ni nini? Cheo. Jambo la pili ni nini? Kazi. Vizuri. Lakini cheo ni sasa na nini? Na nafasi. Nafasi na cheo ni kitu kimoja. Cheo chake ni nani? Kuhani mkuu. Okay, nafasi yake ni nini? Kuhani mkuu. Sawa kabisa. Haya, tunakuja. Kazi ya Kristo ni nini sasa? Kazi ya Kristo ni nini kwa sasa anayoifanya? Hii lazima tuifahamu. Na kama hatutaelewa kazi ambayo Kristo anaifanya, kimsingi tutahubiri sana ila tutabakia pale pale. Sasa hii kwa upande wa Kristo, lakini kwa upande wa sisi wanadamu anasema vinginevyo. Kama tutaelewa kuhusiana na patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi, maandiko yanasema kwamba hatutaweza kuifanyia mazoezi imani. Na kuifanyia mazoezi imani nimesema nini? Nimesema hii ndio kazi ya msingi sana kuifahamu, kufanyia mazoezi imani. Kwa hiyo kumbe sisi kwetu tutaelewa kuhusiana na kazi, lakini pia tutaelewa kuhusiana na nafasi au cheo chetu. Pale Mungu anapotaka sisi tuwe, ndio tutakuwa hapo kama tukielewa somo hili vizuri. Na ndugu zangu, masomo haya mwisho siku yanatupeleka kwenye mazingira ya kila mmoja kupimwa, kujaribiwa binafsi kana kwamba hakuna mtu yoyote duniani. Na hivyo ndivyo ambavyo kila mmoja ataweza kuifanyia mazoezi imani yake. Na muda unazidi kukimbia siku kwa siku. Naomba nimalizie hii nukuu. Anasema kwamba kila mtu binafsi anayo roho ya kuokoa au kupoteza. Kwa sababu kila mmoja ana roho yake binafsi. Wewe una roho moja, wewe mwenyewe. Kama una mke wako, kama mtoto wako. Una watoto wangapi? 5. Haya, hao wote unatakiwa uokoe. Watoto wangapi? 6. Hao unatakiwa uokoe. 7, 2, 1. Anasema kila mtu ana roho ya kuokoa au kupoteza. Kila moja na kesi inayongoja uamuzi kwenye kizimba cha Mungu. Kila mmoja ni lazima akutane na jaji mkuu uso kwa uso. Hivyo maandiko yanasema ni muhimu kiasi gani kwamba kila akili itafakari sana mara kwa mara uzito wa tukio wakati hukumu itakapokaa na vitabu vitakapofunguliwa, wakati ambapo pamoja na Danieli kila mtu ni lazima asimame katika kura yake mwisho wa siku hizo. Ingefaa sana ndugu zangu, kila wakati tunapotembea tujiulize, hivi kweli ikitangazwa sherehe Jumapili, hukumu zikiama kutoka kwa walio kufa kwenda kwa walio hai, maisha yangu mimi kweli nitaweza kusimama? Na wewe ni shahidi. Unajua ndugu zangu, niwaambie kweli, shahidi wa kwanza kabisa ambaye adanganyi ni wewe mwenyewe. Ndio maana Paulo anasema kweli katika Kristo, dhamiri yangu ikinishuhudia hivyo. Unasikia wewe mwenyewe ndio shahidi wa kwanza wa kweli. Kabla hata ya kuambiwa na watu kwamba wewe ni mtu wa Mungu, majirani bila kusema kwamba ni mtu wa Mungu, wewe mwenyewe ni shahidi wa kwanza kwamba mimi ni mtu wa Mungu au mtu wa shetani. Mimi ni wakala wa Kristo au wakala wa shetani. Utajua tu jinsi gani unatumia muda wako. Utajua mwenyewe. Vizuri, utajitazama mwenyewe kuanzia asubuhi na tumia vipi muda wangu. Lakini je, chakula ninachotumia hiki ni cha Mungu kweli? Hii kazi ninayoifanya ndio ile Mungu amesema niifanye? Haya, mavazi haya ninayovaa ndio yale ambayo Mungu amesema niyavae? Lakini vipi mziki unaosikiliza? Sawa, wanataja kuhusu Mungu, ni kweli. Lakini je, ndio ule ambao Mungu amesema usikilize? Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwamba mimi nitaweza kusimama au nitaanguka. Na kimsingi tunaupenda sana ulimwengu. Na shetani anauleta ulimwengu katika hali ya kupendeza sana ili kila mtu aweze kutafakari sana juu ya mambo ya kiulimwengu. Hapa katika Pambano Kuu ukurasa wa 488.1 nabii anasema maneno yafuatayo: Shetani anabuni na kuvumbua hila na njama zisizo na idadi za kumiliki akili zetu. Sikiliza hapa, nasema shetani anabuni na kuvumbua hila na njama zisizo na idadi za kumiliki akili zetu, ili zisiweze kufikiria sana juu ya kazi kuu ambayo tunapaswa kuijua kwa undani kabisa. Kumbe hii kazi ambayo kufanyia mazoezi imani ni kazi ambayo kimsingi watu wa Mungu tunapaswa kuijua kiundani kabisa. Sasa ili shetani atoe watu kwenye kutafakari hii kazi, ndio maana analeta njama na hila ambazo ni hazina idadi ili kuamiliki watu. Ataleta vitu kama nini? Ataleta mpira, ataleta Facebook, ataleta Twitter, ataleta WhatsApp, ataleta YouTube, ataleta
Vyote ambavyo unavifahamu mitandao ya kijamii yote, takataka zote atazileta, na TikTok zote atazileta kwa mtu wa Mungu hapa, ili kusudi wewe ukiingia mtandaoni ukutane na habari hii mara hiki. Yani wewe utajikuta umewekwa huku, umepelekwa huku, muda wote unarushwa, ili kusudi shetani akutoe kwenye kutafakari kuhusiana na ile kazi ya msingi sana ambayo kimsingi unapaswa kuijua kwa undani kabisa. Ni muhimu sana kufuatilia matukio sana. Ni muhimu sana kujua kuhusiana na unabii, matukio jinsi ambavyo Mungu amefunua kweli kabisa. Lakini swali la msingi ni hili: kama matukio haya ambayo tunafuatilia hayatuamshi na yanatufanya tuwe pale pale, hayatusaidii chochote ndugu zangu, bali yanatuletea giza, na yanatuleta katika kipengele hiki ambapo anasema kwamba anataka watu wasifikiri sana juu ya kazi kuu ambayo tunapaswa kuijua kwa undani kabisa. Anasema mdanganyifu mkuu huzichukia sana kweli kuu zinazoeleza juu ya nini? Juu ya sadaka ya upatanisho ndugu zangu, juu ya sadaka ya upatanisho na mwombezi mwenye uwezo wote. Kwa kumbe mdanganyifu mkuu anachukia sana kweli ambazo zinafunua kuhusiana na nini? Kuhusiana na cheo na kazi ambayo Kristo anaifanya kwa niaba yako wewe na kwa niaba yangu mimi. Hapo shetani atacheza kila anavyoweza, atajitahidi kwenda huku na kukubabaisha na mambo mengi ya kiulimwengu. Anaweza atakaruhusu kazi iweze kuwa mtego kwako. Anaweza karuhusu biashara yako iweze kuwa mtego. Ni kweli unapata millions of money, kweli kabisa, lakini hiyo inaweza kuwa ni mtego. Itamsaidia nini mtu akipata ulimwengu wote na akapata hasara ya maisha yake mwenyewe? Ni kweli kabisa, napenda familia yangu, ni kweli, lakini familia pia inaweza kuwa mtego. Wazazi wanaweza kuwa mtego, watoto wanaweza kuwa mtego. Chochote ambacho shetani anaweza akakileta ili kiwatoe watu kwenye mstari, hicho shetani atakileta. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana kutafakari muda ambao tunaishi wewe na mimi katika nyakati hizi. Naomba twende pamoja kitabu kile cha Warumi. Warumi tutasoma sura ya 13 na ule mstari wa 11. Warumi sura ya 13 na ule mstari wake wa 11. Maandiko yanasema maneno yafuatayo: naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Maandiko yanatuleta katika mazingira ambapo tunapaswa kujua nini? Wakati. Na maandiko yanasema tukijua wakati, saa ya kuamka katika usingizi imekuja. Yaani kujua wakati sio kujua tu kwamba kweli siku za mwisho walitabiri, ni kweli. Hapana. Tunapojua wakati, Mungu anataka kuweze kuona kitu kinachoitwa nini? Uamsho. Saa ya nini? Ya kuamka. Sasa wakati kama hautupatii uamsho, huo utakuwa ni mtego wa shetani. Kwa hiyo ni vizuri kutambua huyu adui ametutega wapi. Na anatega watu kila siku. Yeye kila wakati ni kutega mitego mingi. Tulijifunza pia katika somo lililopita. Tukasema pia mtego mkuu ambao shetani anawatega watu wa Mungu ni katika swala zima la uchu wa chakula. Uchu wa chakula. Tunateseka sana. Yaani hapo anatega watu wengi sana wanatoka katika uchu wa chakula. Ninasema kwamba tunajifunza kuhusiana na masuala haya mazima ya chakula, namna ya kula, namna ya kunywa. Vitu hivi ni vya msingi kuvifahamu. Tuendelee mbele. Mstari ule wa 12, maandiko nasema usiku umeendelea sana, ndugu zangu, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nini? Za nuru. Maandiko yanatuambia tunapaswa kuvua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Ndugu zangu, haya maneno tunajifunza kila wakati. Nasema lengo la msingi ya Mungu anataka kuwafikisha wanadamu mahali ambapo watapata ushindi dhidi ya dhambi. Na Mungu anasema kuhusiana hizi silaha. Twende pamoja kitabu cha Waefeso sura ile ya 6. Katika Waefeso sura ya 6 tutafakari kuhusiana na hizi silaha ambazo Mungu anataka tuweze kuzivaa. Waefeso sura ya 6 na ule mstari wake kuanzia mstari wa 11. Sikiliza hapa. Anasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Hapa anasema kwamba katika hii pambano kuu ukurasa wa 488 shetani anabuni na kuvumbua hila na njama zisizo na idadi. Na hapa tunaambiwa vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo hizi hila za shetani ambazo hazina idadi,
huyu mwovu anazileta kwa watu wa Mungu. Kumbe ili tuweze kuzipinga, tuweze kuzishinda hila za shetani, maandiko yanasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Katika Warumi anasema vueni matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Hapa anasema vaeni silaha zote za Mungu tuweze kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunasikia vita ambayo inaendelea sasa kati ya Iran na Israeli, na Marekani iko kati yake. Tunasikia hiyo vita. Ndugu zangu, hiyo vita ambayo inapigana hapo ni vita ya kimwili. Hiyo vita ya kimwili ambayo inapigana hapo, mara huyu anauawa, mara hiki kinachoma moto, mara hiki kinalipuka na nini. Hiyo vita ni ndogo ukilinganisha na vita ile ya kiroho. Shetani hiyo vita, yani sio kusudio lake kubwa. Kusudio lake kubwa hapa ni kuweza kuwashinda watu katika masuala mazima ya kiroho. Kwa hiyo wakati vita inapoendelea, watu wanaogopa, wanaomba tuwaombee. Jamani, mtuombee tuliopo huku, mtuombee jamani, mtuombee. Sawa, kweli tunapaswa kuombea hao watu wanaopatwa na maafa. Lakini je, wale wanaoingia katika vita ya kiroho, maana maandiko yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya falme na mamlaka, bali ni juu ya nini? Ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna vita inapigana kubwa. Laiti kama Mungu angefungua macho yetu hivi, tungetazama namna gani ambavyo shetani na malaika zake wanazingira watu, wanazingira watoto. Uenda nyumbani kwako, shetani amezingira watoto wako, majeshi mapepo 500, 10,000. Mtoto mmoja amezingirwa, baba anazingirwa, mama anazingirwa. Baba akitoka kazini, akifika nyumbani, busy na WhatsApp, busy na WhatsApp. Sawa kabisa, kwenye magrupu ni kweli ni muhimu kushare ujumbe, lakini kama unashare kwenye magrupu tu, ushare kwenye familia, ushare kwenye moyo wako, hiyo haikusaidii chochote. Mama yuko busy WhatsApp, Twitter, mtoto na yuko busy huku, ametoka shuleni, amechoka, baba hana muda na mtoto. Ndugu zangu, hiyo ni vita kubwa inapigana katika ulimwengu wa roho. Na Mungu akitazama toka juu mbinguni, malaika wakitazama, malimwengu ambayo hakuanguka dhambini akitazama, yanaona vita ya Iran inayoendelea na Israeli. Wanatazama kweli, lakini cha ajabu wanatazama vita kali zaidi katika ulimwengu wa roho. Ndipo maandiko nasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kufanyaje wapendwa? Kusimama. Haleluya. Kumbe Mungu anataka kutufikisha mahali ambapo, kwa sasa nimesema hali yetu ya kiroho ndio hii hapa, tumeanguka. Mungu anataka tuweze kufika mahali ambapo tutasimama, dhambi itakoma kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Lakini swala la msingi ni hili, tutawezaje kufika hapo mtumishi? Mtumishi, itawezekanaje? Mimi natazama video za ajabu, video za uchi, natazama mziki wa ajabu, nakula ovyo, napenda nyama, napenda samaki, napenda dagaa, napenda maziwa, ninapenda kuishi mjini. Itawezekanaje mambo hayo? Ninapenda wasichana, mimi nitawezaje? Napenda pombe, nitawezaje mtumishi? Hilo ni swali zuri sana. Mungu ana jambo na wewe. Kuna habari za matumaini katika neno la Mungu. Na wafahamu watu ambao walikuwa ni wabaya katika neno la Mungu, lakini Mungu akabadilisha maisha yao. Akabadilisha maisha yao na hawakuwa tena vile. Ndugu zangu, alibadilisha maisha yao. Kristo anapokutana na mdhambi, mdhambi ana jambo moja tu la kufanya, kujisalimisha kwa Kristo. Mfano wake ni huu. Ukienda kwa dobi, ukamkuta dobi pale na mabeseni matatu, moja liko hapa na lingine liko hapa na lingine liko hapa. Umeenda kwa dobi, ukifika pale wewe unamiliki nguo, haya utamletea t-shirt yako hapa. Dobi, bana, mimi na t-shirt yangu hapa ndugu yangu. Sasa hii ni chafu. Tuweke rangi ya uchafu hapa. Ina uchafu, t-shirt yako ina uchafu. Bana, nisaidie kufua hii bana. Shilingi ngapi? Bana, gharama yake. Hii gharama yake bana shilingi 500. 500 hii hapa dobi, sawa. Dobi akachukua t-shirt, anaanza kuifua. Maana wewe umelipa gharama ya kufuliwa kwa nini? Kwa t-shirt. Kristo amelipa gharama ya ukombozi. Unapochukua hii t-shirt na unapoanza, dobi anapoichukua sasa anaitia kwenye maji, ghafla ukaanza kuiona t-shirt yako inaanza kukataa, inakataa kuingia, inapambana kuingia. Inasema staki. Itakuwaje hapo? Inasema wacha nijifue mwenyewe. Unaweza kacheka, unaweza kashangaa. Hivyo ndivyo ambavyo sisi wanadamu tunamfanyia Kristo. Kristo anatuleta mazingira ambapo anataka kutufua. Anataka kutufua katika chombo cha kwanza, anatufua katika chombo cha pili, anatufua katika chombo cha tatu. Sasa sisi ni kama tu ule mfinyazi. Ni mifano hiyo yote inafanana tu, kwamba tunakataa. Sasa tunaanza kupambana na
uenda Adobe kuna kati anafua sasa, uenda upande huu wa shati linasema anafua tu huku, hapa ni pachafu zaidi, hajaona Adobe. Adobe anajua kazi yake, anajua sasa nafua hapa, sasa atakuja kufua tena hapa, atakuja kufua kwenye kola, anajua kazi yake ni nini. Ndugu zangu, uende kuna dhambi zinakushinda kila siku, zinakuangusha chini, usikate tamaa. Na ni mpango wa shetani kuwavunja watu moyo kwamba huwezi. Ona vile unavyoanguka. Kila siku unaanguka. Wewe kama ni chakula, wewe kila siku unapenda kula nyama, umeanguka leo umekula nyama, jana umekula nyama, lakini unalia, unaumia. Jisalimishe kwa Kristo, ndio sayansi ya wokovu. Kwenda kwa Kristo, mwambie Kristo, mimi siwezi chochote. Nakuja kwako, najiacha hivi nilivyo, naomba unisaidie, siwezi, najiachia kwako. Uwe unaomba maombi magumu kwa Kristo. Mwambie Yesu, mimi nikipotea ni wewe, sio mimi najiachia kwako. Na hakikisha unaishi maombi yako. Fika mahali umeona kwamba kweli ulikuwa unapenda wasichana, kweli msichana kipita unapambana. Kujaribia sio dhambi, dhambi kukubali majaribu. Sikiliza ndugu zangu, kujaribia sio dhambi, kwamba sasa inakuwaje unapambana. Neema ya Kristo nisaidie, Yesu nisaidie, neema yako nisaidie. Omba, ipambana, ondoka mazingira yote ambayo yanaweza kukufanya uingie katika vishawishi, na Mungu atakupatia nguvu ya kushinda yote. Ndugu zangu, huu muda ambao tunatafakari, kwa nini tujifunze sana kuhusiana na muda? Hili ndio swala la msingi. Kwa nini tujifunze kuhusiana na muda? Tumesema kwamba uelewa sahihi wa muda utaleta nini? Uamsho. Ndio maana hapa katika Warumi anasema kwamba tusome tena Warumi kidogo tu Warumi. Warumi sura 13, ndugu zangu, tufike hapa Warumi. Anasema naam, tukiujua wakati, jambo la kwanza, kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Yaani sisi kazi yetu ni kuamka. Alafu tunavyoamka tunatafakari swala zima la ukombozi. Upo karibu sana. Na ukombozi ni nini? Ukombozi ni ushindi dhidi ya dhambi. Ukombozi ni nini? Ukombozi ni kumfikisha mwanadamu mahali ambapo hatatenda dhambi tena. Huu ndio ukombozi. Sasa anasema usiku umeendelea sana, tuyavue nini? Matendo ya giza. Wenda kuna matendo ya giza mengi sana unayofanya. Wewe ndio unajua, wewe ndio shahidi. Chumbani kwako si unajua vile unavyofanya? Ukishika simu yako si unajua unavyofanya? Moyo wako unakushuhudiaje wewe? Unajua mwenyewe ukweli kila kitu. Hasa Mungu anataka tuyavue hayo yote, matendo ya giza, na kuvaa silaha za nini? Na kuvaa silaha za nuru. Kumbe uelewa sahihi wa muda unatuletea uamsho. Nabii anasema katika kitabu kile cha Testimony for the Church, shuhuda kwa kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 263 paragrafu ya kwanza, 1T 263.1. Nabii anasema maneno haya: nini nitakachokisema nipate kuamsha watu wa Mungu waliosalia? Kuna wakati nabii naye anajiuliza maswali, niseme jambo gani? Na mimi najiuliza maswali, hubiri gani ambalo litatuamsha sisi watu wa Mungu tuliosalia? Hilo ndio swala msingi hapo. Anasema hivi, nilionyeshwa kwamba matukio ya kutisha. Sikiliza hapa. Anasema nilionyeshwa kwamba matukio ya kutisha yako mbele yetu. Kumbe mbele yetu kuna matukio ya kutisha. Sio hizo vita ambazo tunaziona ati za kutisha. Hapana, kuna matukio ya kutisha mazito yanakuja, ambayo hayo yataenda kuamua hatima ya maisha yetu ya umilele. Anasema hivi, Shetani na malaika zake wanashusha nguvu zao zote kwa watu wa Mungu, hawabakizi hata moja. Kwa hiyo wewe kama unajijua ni mtu wa Mungu, popote ulipo, ujue tu kwamba uwe na imani kwenye mawazo yako kwamba Shetani anashusha nguvu zake zote kwa wewe ambaye ni mtu wa Mungu. Alafu anasema anajua kwamba kama wakilala kitambo kidogo tu, anatambua kuwa uangamivu wao ni hakika. Kwa kumbe Shetani huwa hafanyi mchezo wa kubahatisha. Shetani ana uhakika ikiwa watu wa Mungu watalala kitambo kidogo tu, basi uangamivu wao ni hakika. Na kwa nini watu wa Mungu walale? Ni kwa sababu ya kutokuwa na uelewa sahihi wa wakati. Kwa sababu wakati ukishauelewa, ndugu zangu, ukishauelewa wakati, maandiko yanasema tutaamka. Na tukiamka hatutakuwa kwenye usingizi huu. Shetani anajua wakilala kitambo kidogo tu, basi anajua kwamba uangamivu wao ni hakika. Sasa hebu tuone hapa mbele, ndugu zangu, kuhusiana na muda. Maandiko yanasema hivi katika kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa 233 na ile paragrafu ya kwanza, 233 paragrafu ya kwanza, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Maandiko yanasema hivi, mzigo wa mahubiri ya Kristo ulikuwa ni wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni na kuiamini Injili. Nukta. Kumbe mzigo wa mahubiri ya Kristo ulianza kujengwa kwenye nini? Kwenye wakati. Unaposoma Marko sura ya kwanza na ule mstari wa 14, Marko 1 mstari wa 14, tufike pamoja hapo. Bila shaka unaweza kaliona hilo fungu hapo. Marko 1:14, maandiko yanasema maneno yafuatayo: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Alafu anasema mstari wa 15, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Kazi ni nini? Kazi ni hii hapa: tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Mwokozi alijikita na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kufundisha kuhusiana na wakati, lakini jambo la pili, kufundisha kuhusiana na ile kazi ambayo walipaswa kuifahamu. Kazi yenyewe ilikuwa ni nini? Ya kutubu na kuamini Injili. Tunasikia wote sasa. Kumbe Mwokozi alijikita na kufundisha wakati, na nabii anasema kwamba ujumbe wa Injili kama ulivyotolewa na Mwokozi mwenyewe ulijikita katika unabii. Kumbe tunapojifunza unabii tunajifunza masuala mazima ya muda. Tunasikia wote sasa. Anasema hivi, huo wakati aliotangaza kuwa umetimia ni ule ambao malaika Gabrieli alifanya ujulikane kwa Danieli. Unaposoma Danieli 8 na Danieli 9, hapo utakutana na malaika Gabrieli akifafanua wakati, na maandiko yako wazi, yanasema hata Mwokozi alipokuja kwenye hii dunia alifundisha kuhusiana na muda kwa kuenda kutafakari kitabu cha Danieli. Sasa Mwokozi alipoanza kufundisha masomo yake yalijikita katika wakati. Alijikita katika wakati. Hubiri lake la kwanza kabisa anaanza na muda. Jamani, muda umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Lakini anapomaliza Injili yake hapa duniani, kabla ya kusulubishwa msalabani mwaka 31 AD, Mwokozi anasema katika Luka sura 19, Luka sura 19 na ule mstari wa 41, Luka 19 ule mstari wa 41. Maandiko yanasema hivi, Luka 19 mstari wa 41, anasema hivi: alipofika karibu aliona mji akaulilia. Mji gani huo? Mji wa Yerusalemu. Leo hii ni mji gani unaitwa mji huu? Ni maandiko yanasema Yerusalemu utaitwa mji wa ukweli. Ni wapi ambapo Mungu ameweka ukweli wake? Mungu aliweka ukweli katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa leo hii Mwokozi kama angefika leo hii, asingetazama mji wa Yerusalemu ya kule wapi Israeli huko, hapana. Angetazama kanisa la Waadventista wa Sabato ambao ni wewe na mimi, na baada ya kutazama angewalilia sisi wa Sabato. Alafu maandiko yanasema hivi, baada ya kulia, akushia kulia tu na kulia, hapana. Maandiko yanasema hivi, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti ungejua Sunday leo inakuja, ungejua kwamba sheria Jumapili inakuja, lakini imefichwa machoni pako. Mwokozi hapa anazungumzia kuhusiana na nini? Kuhusiana na matukio. Anasema hivi, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Ni nini hicho kilichofichwa? Kilichofichwa hapa ni swala zima la matukio yanayotisha. Anaendelea, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Jamani, ndugu zangu, tunajifunza maandiko matakatifu. Je, hatujifunzi mambo haya kwa sisi Waadventista wa Sabato? Unakuja wakati ambapo tutazingirwa, hatujifunzi? Anasema, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Sababu ni nini? Tuone sababu. Maandiko nasema, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukutambua wakati wa kujiliwa kwako. Na ndio maana jamani, lazima sana tujifunze kuhusiana na wakati. Jinsi gani wakati ni mfinyu. Tunajifunza sote kuhusiana na unabii mrefu sana wa miaka 6,000. Tunajifunza. Tunaona kwamba ilipofika msalabani, maandiko yanasema ilifitimu miaka 4,000 kujumlisha kutoa. Chini kidogo hapo, juu kidogo hapo msalabani. Na pale kabakia miaka 2,000.
Na maandiko yanasema Kristo akiwa msalabani alitazama kanisa lake miaka 2000 duniani. Sasa hebu ona mambo ya ajabu haya jamani. Bila shangaa kweli. Sikilizeni. Sasa hivi kanisa la Waadventista wa Sabato lina moto unaosema kwamba sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Mambo ya ajabu haya, mambo ya ajabu sana. Shetani anapambana sana usiku na mchana. Halali ni adui ambaye achoki kufanya kazi yake. Sikia, wanasema hivi, SDA inasema kwamba kuna kitu kinaitwa one voice, sauti moja, 2027, one voice 27. Nini wanazungumza kanisa la Waadventista wa Sabato? Wanasema kwamba itakapofika mwaka 2027 ni kama kusherekea okay. Sawa. Kusherekea miaka 2000 tangia Mwokozi abatizwe. Tangia ubatizo mpaka mwaka 2027 ni miaka 2000. Na ni ukweli, sio uongo. Mpaka tangu Mwokozi abatizwe mpaka kufika mwaka 2027 itakuwa ni miaka 2000. Sasa swali langu mimi ni hili. Ikiwa hii ni one voice, ambayo hii one voice inaleta watu, yani kwamba ni sauti moja inayoleta watu mwaka 2027, ni kama kwenda kuweka ni kama kuwa na sauti moja ya mwaka 2027 kuhubiri, kutangaza, na wanataka kwenda mtandaoni sasa kutangaza kwenye media, si ndio? Mwaka 2027 hapa itakuwa imetimia miaka 2000. Tangia wapi jamani? Tangia ubatizo, ambao ubatizo ulifanyika mwaka 27 AD. Sasa swali langu ni hili. Kigumu ni kipi? Kutoka 27 kuikuta 31 AD ambapo Mwokozi alisulubishwa msalabani. Hii 31 AD. Na hii ni 27. Ina maana 27 ukijumlisha 2000 utapata 2027, ambapo hapa ni miaka 2000 baada ya nini? Baada ya ubatizo. Sawa. 31 ukijumlisha 2000 utapata ngapi? Utapata 2031. Na hiki ni nini? Na hii ni miaka 2000 baada ya kitu gani? Baada ya Kristo kufa msalabani. Na tutajifunza nukuu kadhaa zinatuonyesha wazi kwamba inatuambia Yesu alipokufa msalabani ilitimia miaka mingapi? Miaka 4000. Haya, kujumlisha na hii miaka 2000 inaangukia miaka mingapi? 6000. Tuendelee kutafakari hilo. Lakini niambieni kweli, muda umekwisha. Mungu atusaidie sana. Sana. Kwa sababu haya yote haya ni matukio ndani ya kanisa, lakini pia kuna nje ya kanisa. Hebu tusome nukuu hapa katika Evangelism ukurasa wa 32.4. Evangelism 32.4. Maandiko yanasema hivi: Waadventista wa Sabato wanalala. Waadventista wa Sabato wanalala. Bwana anasihi kwa ajili ya watendakazi. Waadventista wa Sabato wanalala na Bwana anasihi kwa ajili ya watendakazi, kwa sababu kuna kazi kubwa sana ya kufanyika. Kumbe hapa tunaambiwa kuhusiana na usingizi, kulala, usingizi. Na hii yote ndugu zangu tunarudi pale pale. Maandiko nasema tukiujua nini jamani? Tukiujua muda, kwamba saa ya kuamka katika usingizi imefanyaje? Imewadia. Lakini hao watu wakiamka, maandiko yanasema kwamba Waadventista wa Sabato wanalala na Bwana anasihi kwa ajili ya watendakazi. Kumbe watu wakiamka, wakipata uamsho, kumbe wataachana usingizi na Bwana atapata wanaitwa nini jamani? Watendakazi. Watendakazi hawa Mungu anawahitaji awapate miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Lakini kwa kuwa wanalala, Bwana anasihi kwa ajili ya watendakazi. Ndipo nasema kwa sababu kuna kazi kubwa sana ya kufanyika. Hii kazi haiwezi kumalizwa na Maranatha. Hii kazi haiwezi kumalizwa na mtu mmoja. Hii kazi itahitaji timu, itahitaji watu wengi. Lakini mwisho siku Mungu akikosa hayo, anaweza akafanya kazi kwa vyombo ambavyo ni dhaifu. Anaweza akafanya kazi na wewe, anaweza akafanya kazi na mimi. Ndio maana tunajifunza, tunaona kwamba walipokataa mfumo mzima wa kanisa la Kiyahudi kwa wakati wao, walipokataa kupokea ujumbe, Mungu wa mbinguni alimuinua mtu mmoja tu, anaitwa Yohana Mbatizaji, ili kusudi ahubirie Israeli ule ujumbe ambao Mungu aliwapatia Israeli.
Na hivi leo pia Mungu alitamani kutumia kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini shetani amepambana kwa muda wa miaka mingi sana kupambana na mfumo na kuangusha chini ule ujumbe. Ameiba shetani. Sasa Mungu anaita mtu mmoja mmoja kama ambavyo aliita mitume zamani, na anawapatia ujumbe wa malaika watatu, ili kusudi ujumbe wa malaika watatu uwatakase hawa watendakazi, lakini pia uende kwenye kanisa, na mwisho siku baada tu ya kutangazwa kwa sheria ya Jumapili, huu ujumbe uende ukahubiriwe katika kilio kikuu kwa wale ambao hawakuwahi kabisa kupata fursa za kusikia ujumbe. Gospel Weka ya mwaka 1992 ukurasa 121.2, GW 92 ya ukurasa wa 121.2 inasema hivi: wanaume na wanawake wapo katika saa za mwisho kabisa za rehema. Wanaume na wanawake wapo katika saa za mwisho kabisa za rehema, na bado ni wazembe na wapumbavu. Na bado ni wazembe, si wazembe tu, lakini pia ni wapumbavu. Na wahubiri hawana nguvu ya kuamsha. Wahubiri hawana nguvu ya kuamsha. Wao wenyewe wanalala. Wahubiri wanalala. Maandiko yanasema wahubiri waliolala wanahubiria washiriki waliolala. Swali ni hili: kwa nini hawa wahubiri wamelala? Wahubiri wamelala kwa sababu ile ile tunaposoma kitabu cha Warumi sura ya 13 na ule mstari wa 11, kwamba saa ya kuamka katika usingizi hatujaifahamu. Ndio maana muhimu sana, tena sana, kujifunza na kuelewa kuhusiana na wakati ambao tunaishi. Bila kuelewa wakati ambao tunaishi, ndugu zangu, hatuwezi kuamka kamwe hata siku moja. Lakini Mungu anatumia pia njia nyingine ya kutufundisha kuhusiana na wakati. Mungu anatumia pia matukio. Tunaambia matukio haya yanaendelea kila siku ni kutudhihirishia kuhusiana na muda ambao tunaishi. Tunatazama mambo yanaendelea kwa Iran na Israeli. Tunatazama kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Tunatazama kuhusiana na vitu vingi vinavyoendelea ndani ya kanisa, lakini pia nje ya kanisa. Mfano sisi wa Adventista wa Sabato, ndugu zangu, unajua tukio hili la sherehe ya Jumapili limetiliwa mashaka kwa muda mrefu sana. Lakini hivi sasa watu wanaanza kuamka, wanaanza kushtuka na kusema huenda tunadanganywa. Wachungaji wengi sana wamehubiri kuhusiana na kusema kwamba haina haja kujifunza matukio. Wewe elewa tu kuhusiana na Kristo, uwe tu mtakatifu. Sawa. Sikia, hapa kuna udanganyifu wa shetani. Kuna udanganyifu mkubwa sana wa shetani, kwa sababu matukio haya Mungu ameruhusu ili kusudi yanapotokea yaweze kugusa kwenye akili za watu kitu fulani. Unasikia wote jamani? Zipo matukio, naomba nisome nukuu moja hapa. Kuna nukuu moja nzuri sana hapa. Inapatikana kitabu cha Evangelism ukurasa huu wa 195.1. Evangelism ukurasa wa 195.1. Nasema hivi: hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu. Hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuonya watu kwa hatari walionayo. Hata hivi sasa Maranatha inafanya kazi ya kuonya watu kwa hatari walionayo. Kuna hatari iko sasa na kuna hatari inakuja. Ndio maana tumesema kwamba shetani anabuni mbinu na hila mbalimbali ambazo hazina idadi kumiliki akili za watu. Hiyo nayo ni hatari. Nasema hebu tusiache kugusa yale matukio. Sikiliza hapa. Hebu tusiache kugusa yale matukio muhimu sana ambayo unabii umedhihirisha. Tusiache kuyagusa hayo, kwa sababu ni muhimu sana. Yanapoguswa yanaleta nini? Uamsho kwenye akili ya mtu fulani pale. Anasema hivi: kama watu wetu. Sasa nyuma kidogo tumesoma nukuu ambayo anasema kwamba shetani anataka kuwalaza watu. Nasikia wote, na watu hawa wamelala usingizi ambao ni fofofo. Mungu anasema hivi: kama watu wetu wa Adventista wa Sabato wangeamka nusu tu, yani kidogo tu, yani nusu jamani. Anasema hivi: kama wakishaamka sasa, kama wakitambua ukaribu wa matukio ulioonyeshwa katika Ufunuo. Yani baada ya kuamka unakutana na kitu kinachoitwa nini jamani? Ukaribu wa matukio. Ndipo nini kinafuata sasa? Anasema hivi: matengenezo yataletwa katika makanisa yetu na wengi sana wataamini ujumbe. Swali: kwa nini watu hawaamini ujumbe? Ni kwa sababu wamelala, hawajaamka hata nusu. Kumbe kama wakiamka nusu, kinachofuata ni nini? Kutazama ukaribu wa matukio. Alafu mtu anapotazama ukaribu wa matukio, maandiko yanasema huyo mtu sasa atapatwa na kitu kinachoitwa nini? Matengenezo. Matengenezo katika nini?
matengenezo katika chakula, matengenezo katika mavazi, matengenezo katika mahali pa kuishi, matengenezo katika elimu, matengenezo katika familia, katika kila kitu, chumba, vyote matengenezo yatafanyika. Halafu sasa baada ya kuamini hayo matengenezo, ndugu zangu, ndipo watu wataamini ujumbe, na ujumbe ndio Injili sasa. Na Injili ina lengo la kuwasaidia watu kuwatoa kwenye dhambi. Ndio Paulo anasema sasa katika Warumi sura ya 1 na ule mstari wa 16 na wa 17, kwa maana sionee haya Injili kwa sababu ni nini? Ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu au ukombozi. Kumbe jamani, ndugu zangu, sababu moja tu kwamba hakuna matengenezo katika kanisa ni kwa sababu watu wamelala na hawajui wa matukio. Sasa Mungu anahitaji sisi waadventista wa Sabato tutambue sana kuhusiana na muda tunaoishi na ukaribu haya matukio ya msingi sana haya, kujifunza na kuweza kutafakari. Kwa hiyo ukikutana na mchungaji, mzee wa kanisa, shemasi, kiongozi anakuzuia kujifunza kuhusiana na matukio na muda, ujue huyo ni wakala wa shetani duniani. Wewe ukiona tu kiongozi yote yule anakukataza kujifunza kuhusiana na matukio, anasema cha msingi ni Yesu, ili cha msingi ni Mungu kwanza, mengine baadaye. Ukisikia tu hivyo, ujue huyo moja kwa moja ni wakala wa shetani na anataka kukupeleka katika jehanamu ya moto. Mungu atusaidie sana kuelewa haya. Hebu turudi tena hapa katika nukuu yetu hii ambayo natamani tuisome, ya muhimu sana. Kama watoto wakiamka nusu tu wakigundua karibu matukio, ni ajabu sana hii. Hebu tusome tena hii hapa. Katika wakati huu wa kutisha, kumbe tunaishi wakati wa kutisha. Hii ni gospel weka ile ya 92 ukurasa wa 90.1. Nukuu hii nzito sana. Hebu tusikilize hapa. Katika wakati huu wa kutisha, kabla tu ya Kristo hajarudi mara ya pili, wahubiri waaminifu wa Mungu watapaswa kutoa ujumbe ulionyooka sana zaidi ya ule ambao ulitolewa na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alitoa ujumbe, na tunajua matokeo ya yeye kutoa ujumbe ni kukatwa nini? Kichwa. Sasa Mungu anasema kabla Yesu hajaja mara ya pili, watumishi waaminifu wa Mungu watapaswa kubeba ujumbe ambao umenyooka zaidi ya ule alitoa Yohana Mbatizaji. Sielewi tutakatwa nini kama tukibeba ujumbe ambao umenyooka zaidi ya ule aliobeba Yohana, tutakatwa nini? Kazi muhimu ya wajibu iko mbele yao, na wale wote ambao wanaongea maneno laini, Mungu hawatambui kama wachungaji wake. Onyo la kutisha liko juu yao. Sasa Mungu anataka watumishi ambao watahubiri ujumbe ulionyooka sana, ila atahitaji tuhubiri kwa upendo. Maana hakuna mtu aliyekuwa ana ujumbe uliokuwa wa moja kwa moja kama Kristo, lakini alihurumia roho za watu, alizitazama, akaona vile ambavyo shetani amepambana na hao watu. Ndugu zangu, tunapokutana na watu ambao wamedanganywa, sio wao, ni shetani ameweka mapandikizi katika makanisa, katika wachungaji wengi wamedanganywa, na hivyo hawajui nini cha kukiamini. Kuna mtu anaweza kukataa ujumbe, sio kama amependa, bali amedanganywa na adui shetani. Sasa Mungu atusaidie kutambua hayo, na natamani sana tunapojifunza haya matukio, mwisho wa siku tufahamu sasa lengo la Mungu ni nini. Mungu wa mbinguni anataka tuweze kuelewa kuhusiana na maandalizi ya kufanya baada ya kujifunza haya matukio. Nasema kwamba sherehe ya Jumapili ni tukio ambalo kwa muda mrefu sana limetiliwa mashaka, ila kwa sasa huenda watu wanaanza kufunguka macho ndani ya kanisa na nje ya kanisa, kama ambavyo tumeona hivi karibuni kuhusiana na tamko la hawa wanaitwa Heritage Foundation. Hawa ndio walioandika hii inaitwa Project 2025. Na hii project inamhusu Trump moja kwa moja. Inahitaji Trump aitekeleze hii project ya 2025. Miongoni mwa agenda zilizoandikwa katika project 2025 ni kupitishwa kwa sheria ya Jumapili. Baada ya wao kuwataka wabunge wa Marekani, hawa Heritage Foundation, baada ya kuwataka wabunge wa Marekani kuiweka
sheria ya Jumapili, ambapo hii sheria ya Jumapili itakuwa ni sheria ya kuwataka watu wote wapumzike katika siku ya kwanza ya juma. Ndugu zangu, unajua nini kilifanyika? Hawa North American division ya kule kaskazini wakaenda kuipinga hilo swala, wakaenda kinyume na hilo swala. Hebu tusome kidogo hapa jambo moja. Hebu tusome hapa katika hii ni Adventist Review. Tasoma mambo kadhaa ili kusudi tuweze kuona, ndugu zangu, kwamba tunaishi miisho sana ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Hii ilikuwa ni Januari tarehe 8 mwaka huu 2026. Mnamo Januari 8, Our Heritage Foundation walitoa hati inayowataka wabunge kuanzisha siku ya mapumziko ya sare. Siku ya mapumziko ya sare, yani inayofanana siku ya Jumapili, ambayo imesababisha kauli ya onyo kutoka kwa kanisa la Waadventista wa siku ya saba huko Amerika Kaskazini. Nini maana yake? Ina maana hawa watu wa Amerika, division hii ya Amerika Kaskazini inaona wazi kwamba ikipitisha sheria ya Jumapili, kimsingi kutakuwa kuna uhuru wa nini? Wa dhamira. Lakini hebu tuseme kitu kimoja. Jambo hili kuna mahali popote ambapo limeshawahi kutokea? Jibu ni ndio. Tunapenda kumalizia sasa. Ni kweli. Wapi? Tunajifunza katika mwaka 1888. Mungu wa mbinguni alirudisha nyuma wimbi hili la kupitishwa kwa sheria ya Jumapili. Lakini jamani, niwaambieni kitu. Kila mara historia inapojirudia tena, jambo linakuwa ni hakika. Kwa hiyo niwaambieni kweli, jambo hili halitarudi nyuma, bali sheria ya Jumapili itapitishwa. Swali, tuko tayari? Mioyo yetu je, inamtambua Kristo? Shauku zetu je, zina matumaini ya kumwona Kristo ajapo mara ya pili katika mawingu ya mbinguni? Mungu atusaidie jamani. Tusiweke matumaini katika viongozi wa dini. Tusiweke tumaini katika mtu yoyote, bali tumaini letu liweze kuwa kwa Kristo. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutulisha chakula hiki cha uzima. Tunahitaji tena na tena Baba, uendelee kutubariki na kutupatia neema yako hata kipindi kijacho kujifunza kuhusiana na maandalizi ya msingi ya kuchukua kabla ya sheria ya Jumapili kutangazwa na taifa la Marekani. Harakati zote tunaziona, vita zinazoendelea, Marekani kuendelea kuinuka juu na kuonekana ndiye super power kwenye hii dunia na kuandaa njia kwa ajili ya papa. Baba, tunaziona zote. Kushusha chini ngome zote zingine zinazojiinua, bali yeye ndio aendelee kuwa juu, tunaziona. Unabii unaendelea kutimia mbele ya macho yetu na sisi tumelala. Turehemu Bwana, tuhurumie Bwana, tutakase Bwana. Neema yako yatosha. Mbariki msikilizaji na mtazamaji, bariki familia yake, bariki watoto waliopo pale. Huenda kuna mtu anatamani kujifunza ujumbe malaika watatu. Huenda anajiuliza nitawezaje kuelewa. Baba, gusa moyo wake. Huenda kuna familia moja, kuna mama moja analia na watoto wake, analia na mume wake, analia na mke wake, anataka aielewe ujumbe huu. Baba, tafadhali neema yako iweze kuwa na kila mmoja. Utusaidie Baba na utuandae kama timu kumaliza kazi hii katika nyakati za mwisho. Asante kwa mapenzi yako mema kwetu. Tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.